Kwa hivyo ni utepetevu ambao sasa wale ambao wamepewa jukumu hilo la kuhakikisha kwamba, kwanza umesema umepale awali tu katika mazungumzo yako umesema kwamba katika mataifa ya nje jirani wana kiwango ambacho gari halipasi kwenda umbali kupita ama ule mwendo kasi kupita kiasi fulani. Humu nchini pia na imani kwamba ama najua kwamba ama naamini kwamba pia sheria hizi ziko. Kwa hivyo utepetevu uko katika kutekelezwa kwa sheria hizi. Kutekeleza kumekuwa hawatekelezi. You know, waliopewa hiyo kazi ama majukumu na serikali hawatekelezi hayo majukumu. Leo hivi ukiwa na mizigo unapeleka Rwanda, gari lako haliwezi ingia Rwanda kama hawajathibitisha kwamba linakidhibiti mwendo na hautazidisha spidi ya ile nchi. Tustahili kufanya hivyo hivyo hapa Kenya. Manake juzi miaka kama 3 iliyoisha uliona kuna gari lilitoka Uganda likaja Naivasha pale lika watu 44 wakati moja. Lilipuka. Manake likuwa limebeba vifaa ambazo ni rahisi kupata moto. Na kuna mambo serikali iliketi chini na tukasema hata haya magari ambayo yanaingia nchini lazima tuhakikishe imefuata sheria za nchi ya Kenya. Sasa tunauliza mbona hili gari kutoka liingie kutoka Rwanda liingie Kenya linakuja kumaliza watu wa Parundiani? Nilipita wapi? Kulikuwa na roadblock ngapi? Lilikuwa linaenda speed gani? Sasa haya yote ni tujiulize, tujue kuna makosa ama kuna watu ambao hawafanyi kazi yao. Na ndio tunasema imekuwa ni mtindo. Ajali ikitokea, tunazungumzia kuhusu ajali, tunazika watu wetu, tunasahau. Sasa inastahili kila mtu ambaye anahusika achukue huo mzigo.